nipige picha. Hii inaitwa mixer. Moja tofali 50. Nyande. Piga mifuko 50. Tofali 50 kwa mfuko mmoja. Ya kupigia ndo hii hapa.
Twende hapo. Umeona tofali? Kibeba kimapepo unavunja. Ngoja kwanza. Acha hapo. Ngoja kwanza je atoe atuonyeshe. Muona unavoshika. Huu mchanga, muona mchanga umekuwa hivi. Nini? Huu mchanga huu. Hiyo rangi Sasa mashine sijapigwa muda mrefu hiyo kutu. Kutu okay sasa. Muona unavoshika hii? Hiyo unaivuta hapa. Alafu ndio unaitoa. Sawa. Unacheza nayo hivyo uongo? Sisi shazoea. Lingalazo. Ya tone ya pili hiyo. Unaivuta kidogo. Mbona nimeguka? Vizuri ndio maana kwanza hapa kwa imeguka wapi? A few moments later. Ratio ya mfuko mmoja kwa tofali 50. Mfuko tumepiga mifuko miwili. Tumepata tofali 100. Ndio hizi hapa zoko hapa. Yeah. Kimara tembo ni mbali nje.
Gimana timbun kembali. Hii barabara kuna Mlandizi. Huku na Mlandizi. Kilomita kama 6 hivi tokea hapa. Eneo la Miande. Kiwanda chetu kiko hapa. Ukitaka tofali za quality ulizia kwa mzungu. Tofali ni ratio ya 50 kwa mfuko mmoja. 50 tofali kwa mfuko mmoja. Mfuko mmoja unatoa tofali 50 tu. Kwa tofali za kwa imara. Zaidi ya hapo hatutengenezi tofali zaidi ya hapo. Karibu hapa ndo kwa mzungu na hapo kiwandani nimetoka sasa hivi. Karibu sana. Tofali zipo. Bei yetu mpaka site ni 1100. You're welcome.